mnanijua? Si mnanijua? Sasa tuko kwa msafara. Huyu baba ndiye atachunga mambo yetu vile huyo kijana amesema. Mnakumbuka watu wengine walikuwa wanaendelea wanasema ati hapa Tanzania tuko na madoadoa. Nani madoadoa hapa? Mulire. Tunataka kukaa pamoja sisi wote vile tunakaa. Hatutaki kiongozi ambaye anakuja kugawa watu. Mnaelewa? Na mkitaka kiongozi ambaye atachunga maslahi yenu, ni nani? Ni nani? Wale wengine wanakuja hapa yeye mwenyewe. Haya. Yule kila mara anasema ati atafanya hii, naye ni deputy president. Alikuja hapa akadanganya ati watoto watapata kompyuta. Walipata? Alikuja akadanganya ati kila shule itakuwa na watajenga shule ya primary school. Walijenga? Alikuja akadanganya hapa ataleta barabara. Alileta? Badala ya hiyo ile pesa yote alisanya, ndio sasa anasumbua nayo nyinyi. Asanteni.